Samia, mwaka mmoja Rais Samia, kazi inaendelea Samia, Tanzania imara Rais Samia, mwaka mmoja wa maendeleo, mwaka mmoja wa mafanikio, tunasonga mbele na Rais Samia, bila kelele kazi inaendelea. Rais Samia na upiga mwingi, wake maendeleo ni umsi. TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Naam, hali gani mtazamaji? Karibu tena katika wasaa mwingine wa kipindi cha Reli na Matukio. Kama ambavyo unafahamu mtazamaji, kipindi cha Reli na Matukio kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko hapa kuhakikisha ya kwamba tunakufanya wewe mtazamaji ufahamu masuala mbalimbali yanayolihusu shirika la Reli Tanzania, tukizungumzia miradi ama huduma ama matukio yanayohusu shirika ama vyote hivi kwa pamoja. Leo hii mtazamaji, tuko hapa kilomita 0, jengo la stesheni ya Dar es Salaam, juu ya daraja la kipekee kabisa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Sgr kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Utakuwa na maswali, nini kipo hapa? Tarejea tena kukufahamisha mtazamaji. Naam, mtazamaji, kama ambavyo nilikufahamisha, tuko kilomita 0 Dar es Salaam, juu ya daraja la kipekee kabisa, daraja lenye urefu wa kilomita 2.5 likipatikana katika kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Sgr. Nilikufahamisha ya kwamba tukirudi utafahamu kile ambacho kimetuleta hapa kilomita 0 Dar es Salaam. Mtazamaji, leo hii katika kipindi cha Reli na Matukio tutakuwa tukiangazia kazi ambavyo imekuwa ikiendelea. Unafahamu na najua utakuwa umeshasikia mtazamaji ya kwamba katika kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, tunapozungumzia njia kuu katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Sgr, kuanzia hapa 0 Dar es Salaam mpaka Morogoro, mradi unapoishia tumekwisha kamilisha utandikaji wa reli mtazamaji. Kazi ambayo imesalia hivi sasa ni kazi za mifumo, lakini pia tuna kazi ya kuhakikisha ya kwamba njia ya mchepuko ya kuelekea bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya treni za mizigo zitakazotembea juu ya reli hii ya kisasa inakamilika na kuendelea kushamirisha ile kauli ya kwamba kazi inaendelea. Mtazamaji, niko hapa Dar es Salaam kilomita 0. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Mwenyeji wetu hapa ni Engineer Simon Mbaga, meneja mradi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Hakuna ambacho unahitaji kukifahamu kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande hiki cha kwanza, majibu yake yasipatikane hapa. Engineer, naam, kazi inaendeleaje? Kazi inaendelea vizuri kama tunavyoiona. Hakuna ambacho kimesimama. Na hapa tulipo kazi bado inaendelea. Sawa sawa. Sisi tunafanya kazi na wakandarasi wanafanya kazi. Sawa sawa. Hongera sana kwa kazi kwanza. Asante sana. Sawa. Nilisahau pia salamu ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asante sana engineer. Kwanza engineer, bado tuko kwenye lile vuguvugu ama joto lile la kipindi cha mwaka mmoja cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani. Ikiwa ndio mwezi Machi huu ambao unamalizika ndio amefikisha mwaka mmoja pale tarehe 19 mwezi Machi huu. Tukiutazama tu mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, tukizingatia huu wimbo wa kazi iendelee, nchi nzima ikiimba wimbo huu, kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja tunautazama namna gani ama taswira yake ikoje tukiutazama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande hiki cha kwanza? Kiukweli kwanza tunaweza kukumbuka kipindi ambacho labda mpendwa mama rais wetu alichukua nchi. Mradi wetu ulikuwa zaidi ya 89%, point kama 3 hivi. Lakini sasa hivi tuko kwenye 95.773. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna maendeleo makubwa, na ukizingatia kwamba ni mradi unaishia, tukisema habari ya kupambana na 10% zilizobaki za mradi, wakati wa miradi mikubwa au mradi wowote ule, sehemu ngumu ni sehemu ya kwanza na sehemu ya kumalizia. Kwa hiyo labda nikiri tu kwamba hata mama alipochukua nchi, mradi aliupokea ukiwa katika lile eneo gumu la umaliziaji, lakini cha kushukuru ni kwamba amefanikiwa kutuwezesha au kuwezesha mradi huu kufikia asilimia hizo 95.73. Tumesalia na chini ya asilimia 5 katika mradi huu. Kwa hiyo kwa kweli mimi binafsi niseme wakati ninaposimamia mradi huu, kwa sababu mimi ndio niko karibu zaidi, ugumu sipati wa kufanya kazi zangu kwa sababu
tunawezeshwa, serikali inatuwezesha chini ya uongozi mzuri wa rais wetu. Kwa hiyo mradi unaendelea vizuri kama tunavyouona, na kiukweli alichukua nchi wakati hata reli au magari kama haya unaoliona hapa linatembea kwenye reli hili, yalikuwa hayawezi kufika hapa, yalikuwa yanaishia Pugu kilomita 20 kutoka hapa. Lakini sasa hivi tunaona kwamba treni inaweza ikafika mpaka hapa kwa reli inaweza ikafika mpaka hapa Dar es Salaam Station ambako ni 0. Kwa hiyo ni hatua kubwa imesongwa au imepigwa na chini ya uongozi huu mpya wa awamu ya 6. Kwa hakika mtazamaji, ni kwamba kwa hicho tu alichokizungumza injinia hapo, unaona kabisa kwamba ile kazi iendelee ni kauli ambayo inaishi, kwa sababu wamezungumza hapo zaidi ya 89% na sasa tuko 95%. Kwa kauli hiyo tu, kama bado unaamini ya kwamba mambo yanasimama, basi kwa nongwa zako tu, ama sio engineer? Sasa nimemfahamisha hapo mtazamaji ya kwamba nao umezungumzia hapo kwamba kipande hiki cha kwanza kuanzia hapa 0 mpaka kilomita 20 pale Pugu, na hii kimaanisha ya kwamba mpaka tunafika Morogoro, kazi ya utandikaji kwa kipande hiki cha kwanza njia kuu tumeimaliza. Hebu ieleze kwa kirefu kidogo, mpaka lini tulikuwa kazi hii tumeimaliza na nini? Wewe unafahamu zaidi njia. Sawa. Kiukweli kazi hii ilikamilika wiki 3 zilizopita. Wiki 3 zilizopita ndio rasmi tuliweka ile reli ya mwisho katika line yetu. Kwa hiyo na siku ile tulikuwa na tukio vile zuri tu, kwa sababu kipindi tunaweka reli ya kwanza tulisema kwamba sasa tunaanza kuweka reli ya kwanza, na hiyo siku ilipofika tulipoweka reli ya mwisho kabisa tukasema kwamba sasa tunamaliza njia kuu na tumeweka reli ya mwisho. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sasa hivi tunaweza tukaendesha treni. Kama ulivyosema kwamba iko mifumo ya umeme na mifumo ya mawasiliano ambayo inakamilika, lakini kwa sasa hivi tungekuwa na diesel, tunatumia diesel train, labda tungeamua kufanya hivyo, tungeweza kuanza uendeshaji wa treni katika reli yetu. Lakini kwa sababu tunatamani tukamilishe katika ukamilifu wake mpaka tupate umeme, basi tunasubiria tumalize umeme, na ni kazi ndogo imebakia. Tunatarajia labda kabla ya mwisho wa mwezi wa 4 tuwe tumesha charge. Tunashirikiana na wenzetu wa TANESCO kwa karibu sana, na wametuhakikishia kuna baadhi ya vitu tunaviweka sawa ili na wao waweze kutuingizia umeme. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kabla ya mwisho wa mwezi wa 4 tutakuwa pia tumeshaingiza umeme tayari kwa kufanya vile vitu ambavyo tunasema yale majaribio ya kuwasha umeme. Tunaweza tukaanza hayo. Na kwa kipindi hiki kazi zilikuwa zinaendelea nyingi kwa kweli kwa wakati mmoja, kwa sababu mifumo mingi imeshakamilika. Kwa hiyo kabla mifumo haijatumika huwa tunafanya majaribio ya mfumo mmoja. Na hizo kazi zimeshakamilika kwa asilimia kubwa, na ziko nyingine bado zinaendelea. Katika kila mfumo ukikamilika, basi majaribio yanafanyika. Hii ni ili kufanya wakati tukimaliza kazi ya mwisho tuwe tumeshajaribisha mifumo mingine. Ili tubakishe ile kazi moja tu ya kuunganisha sasa mifumo mmoja kwa ajili ya kuruhusu treni kupita. Sasa mtazamaji angependa labda kufahamu engineer, kwa kifupi sana hapa tulipo sasa hivi kazi gani zinaendelea, kwa sababu tunatambua utandikaji, hata kwa kuangalia tu utandikaji hapa umekamilika. Nini ambacho kinaendelea sasa hivi, na unaweza kugusia pia mtambo huu unafanya nini hapa? Kazi inayofanyika sasa hivi hapa ni ya njia, kwa sababu jengo letu tumeshalimaliza. Tumekuwa tukilisema mara kwa mara mpaka tunafikiri tumeshamaliza. Sifikiri kama kutakuwa na haja tena ya kuambia kwamba jengo limekamilika. Jengo limekamilika muda mrefu sana. Kwa hiyo kwenye swala la majengo kumeshakamilika, ni kujaribisha mifumo ambayo iko kwenye lile jengo ndio kazi ambayo inaendelea, mfumo mmoja kama nilivyosema. Kazi kubwa inayofanyika sasa hivi ni ya reli, na kazi inayofanyika kwenye reli Kiswahili huku kwenye ufundi wetu kwa Kiswahili tunaita tunapigilia. Kwamba tumeshaweka tabaka la kwanza la kokoto kama tunavyoona hapa juu. Hili ni tabaka la pili la kokoto la mwisho. Kwa hiyo hii mashine inaitwa regulator. Kazi yake ni kuzikusanya haya mawe, ballast inaitwa. Kwamba hii mashine inakusanya haya mawe pamoja, pia inayasafisha, kwa sababu jina lake mashine yenyewe inaitwa regulator. Kwa hiyo maana yake ina regulate haya mawe na kuyasafisha, ili sasa kuna mashine nyingine inakuja kwa ajili ya kupigilia. Ili mashine sasa kupigilia ije ifanye upigiliaji kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kwamba ile mashine ikimaliza kupigilia, basi hii inakuja inakusanya ili kuwe na shape nzuri kama unavyoiona hapa, kwamba kitu kimekaa kimekamilika.
Na baada ya hapa bado kuna kuangalia, kuna namna ya kuikagua hii reli ili huu upigiliaji uhakikishwe kwamba umekaa vizuri, kwa sababu kuna upigiliaji wa mara kwa mara utaendelea hapa mpaka reli itakapokuwa imara. Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa hivi katika hii njia kubwa kabisa ni upigiliaji. Sawa. Asante sana engineer, tusimalize maneno mengi hapa, tutazungumza mengine ndani huko. Mtazamaji, tuko na engineer Simon Mbaga, meneja mradi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro katika ujenzi wa reli ya kisasa, kipande cha kwanza hiki chenye jumla ya kilomita 300 kuanzia hapa Dar es Salaam kilomita 0 ndipo hapa tumesimama mpaka Morogoro. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, usiondoke. Reli na matukio bado inaendelea, tukuonyeshe zaidi mtazamaji. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo nilikufahamisha, tumepata wasaa wa kuingia ndani ya mashine hii, na sasa ninavyozungumza mtazamaji, tuko ndani ya mashine na tunatembea juu ya daraja refu kabisa katika kipande hiki cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, daraja lenye urefu wa kilomita 2.5. Pengine engineer, historia inaweza ikabaki hivyo kwamba sisi ndio wasafiri wa kwanza kabisa Ni kweli, lakini ni wasafiri mafundi tunaweza wasafiri wa bobezi wanaweza kutuisa. Kweli tuko tunaendelea na matengenezo. Kwa hiyo kwa sababu kipindi hiki hata wao wenyewe tuko kazini, yani hapa ni kazi inaendelea na sisi tunaendelea na kazi yetu. Kwamba sio tu safari, kwamba wakati tunasafiri lakini ndio kazi inaendelea. Na kazi inaendelea vile vile hapa. Sawa. Sasa engineer, ulitufahamisha kuhusiana na mashine hii na namna ambavyo inafanya kazi. Tuangazie kazi hii ambayo imekuwa ikifanyika hapa. Umetuambia kazi ya upigiliaji katika namna ya kawaida ile maneno ambayo tumezoea sisi. Ukitaja kazi hii ukitaja kama kazi ya regulating, kama nitakuwa nakumbuka vizuri kwa maana ya lugha ya kitaalamu. Sasa kazi hii mpaka sasa tumefikia wapi, na pengine hapa tulipo ndio tayari imekwisha kamilika katika kipande hiki, na ikoje yani kiujumla katika kipande hiki cha daraja tu hili? Kwa kweli kazi hii kwa hapa imeshakamilika, lakini bado tunategemea bado tamping machine itapita tena kwa ajili ya kucheck baadhi ya maeneo ambayo bado hayajakaa vizuri, kwa sababu hizi kazi zinaendelea na unarudi kwa ajili ya kurekebisha, na kabla wakaguzi hujawaruhusu kuja lazima mkandarasi ajiridhishe kwamba kazi ameikamilisha inavyotakiwa, ndio atamuita mtu wa kumkagua sasa. Kwa hiyo ina maana wao wenyewe kulingana na wao bado hawajamaliza, bado wanaendelea kama hivi. Ndio maana hizi mashine ziko huku zinaendelea kufanya kazi na sisi tumepata fursa hii ya kuzunguka nazo, lakini hii kazi bado inaendelea, na kama nilivyosema kwamba hii ni ballast regulator kwamba inapita baada ya ile mashine ya kupigilia ikishapita. Kwa hiyo maana yake yale makokoto yanaweza kuwa yametawanyika, yamekaa vibaya, kwa hiyo hii inaweza kuziweka vizuri zaidi hizi mawe ambazo ziko katika. Engineer, katika maelezo yako hapo umetaja tamping, nisije nikasahau kwa faida ya mtazamaji, kwa lugha ya kawaida rahisi tunaposema tamping ni nini? Tamping kama ulivyosema mwanzoni ni kupigilia, lakini kupigilia ni maana yake nini? Kwamba yale mataruma yale ya zege ambayo mnayaona yale yanatakiwa yawe yamekalia kokoto kisawasawa na yamezungukwa na haya mawe ya ballast kisawasawa. Sasa ili yale mawe yao yamejishindilia vizuri, yasiwe na nafasi maana yake ndio hiyo kazi ya ushindiliaji wa hayo mawe au upigiliaji. Wanasema upigiliaji kwa sababu yale mawe huaga hayaungani, mawe hayaungani. Mawe yanakuwa na space kila mmoja kwa lingine, lakini ile space inatakiwa iwe imebana vizuri. Kwa hiyo ina maana kwamba hayo mawe yanazibana vizuri hizo taruma, lakini pia ile mashine ukija kuiangalia inafanya kazi, tutapata nafasi, naamini siku moja tutapata nafasi ya ile tamping. Ile tamping mashine pia inakuwa kama inaziinua hivi hizi. Bila shaka hapo wakati unazungumza Agustino atakuwa anatusaidia picha kwa picha mtazamaji, kama ambavyo anashuhudia hapo mashine ya tamping ambavyo inafanya kazi, kwamba ile mashine ya kupigilia ni kama ikifanya kazi ni kama inainua kidogo ile ballast juu, ili yale mawe yaweze kuingia vizuri kule chini na yabane kisawasawa inavyotakiwa katika level inayohitajika.
Mtazamaji, tulianzia pale kilomita 0 na sasa ninavyokuambia daraja hili la kilomita 2.5 ndio tunakwenda kulimaliza likiwa lina jumla ya nguzo takriban 100 hivi, na sasa ndio tunaelekea kwenye ile nguzo ya 100, kwa maana ya kwamba tunalimaliza kilomita 2.5. Mpaka hapo mtazamaji utakuwa una hakika ya kwamba kazi inaendelea na kwa kiasi chake imekamilika. Kama unavyoona tuko juu ya chombo na tunazimaliza kilomita 2.5. Ulikuwa unazungumza engineer na ukagusia eneo la testing, kwa maana ya majaribio ya mifumo. Tunafahamu hivi karibuni kampuni ya mkandarasi iliingiza kichwa kile cha kutumia umeme. Swali moja ambalo watu wanaweza wasiwe wanaelewa vizuri, jukumu la majaribio ni la nani? Kwa sababu tunasikia mkandarasi anafanya majaribio, tunaambiwa tunasubiri treni zetu tutafanya majaribio. Kumekuwa kama na mkanganyiko hivi, mtu mwingine anaweza asielewe. Kimkataba jukumu la majaribio ni la mkandarasi, kwamba hawezi kutukabidhi sisi muundombinu au huu muundombinu ambao wanaotengeneza hauwezi kukamilika bila kufanywa majaribio, na kile ambacho tumekubaliana naye kwenye mkataba kiweze kuwa kimefikiwa, uimara, ubora, viwe vyote vimefikiwa. Sasa hivyo vitu vyote hauwezi kuvipata au hauwezi kuwa na uhakika navyo bila kufanya majaribio ya kwamba kama ni uimara ule uliotakiwa umefika. Kwa hiyo ndio maana ya majaribio. Kama ni kufanya kazi, kwa sababu tunaona katika swala la mifumo na mashine, anaweza kafunga mashine, labda mashine isiwe inafanya kazi inavyotakiwa, labda isiwe na uwezo ule ambao tulikuwa tunauhitaji. Kwa hiyo kabla hajatukabidhi kazi, yeye kwanza anapitia kuna majaribio ya awali yanayoitwa pre-test. Kwa hiyo anafanya hayo majaribio ya awali yeye pamoja na mhandisi mshauri, wanafanya kwa pamoja ili kwamba kama ile mifumo au vifaa kimoja kama kina shida, basi kama atakibadilisha au atakirekebisha kama vile ilivyo maelekezo na ilivyotakiwa kwenye mkataba. Sawa engineer, umeeleweka vizuri. Na kwa tafsiri rahisi mtazamaji, ili kila mmoja aelewe, ni kama vile tunavyoona kale kamtihani kakujipima kabla ya kufikia kwenye mtihani wa taifa, si ndivyo? Sawa. Na hiyo inaashiria mwisho vile vile. Sawa, tunashukuru engineer. Mtazamaji, tumekwisha maliza takriban kilomita 2.5. Tutakwenda kusimama kidogo kwenye eneo ambalo kuna ujenzi wa njia ile ya kuelekea bandarini, na hapo tutazama mambo yanakwendaje. Hivi sasa tulipo hapa ni eneo la Ilala, maeneo ya Ilala Bungoni hivi kama nitakuwa sijakosea mtazamaji, ndani ya Dar es Salaam, kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa Dar es Salaam mpaka Morogoro. Naitwa Hemed Mohamed, tuko na engineer Simon Baga, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni Reli na Matukio. Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi acha kazi endelee. Na mtazamaji, mara baada ya safari ya takriban kilomita 3 kutokea jengo la stesheni ya Dar es Salaam zinakohesabika kilomita 0, kwa maana ya safari ya Dar es Salaam mpaka Morogoro inapoanzia, tumekomea hapa kilomita 3. Ni katikati ya eneo la Ilala na Buguruni, si mbali sana na Buguruni ile ambayo naifahamu wewe mtazamaji. Mtazamaji, tuko bado na engineer Simon Baga, meneja mradi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ujenzi wa reli ya kisasa. Atatufahamisha hapa ni wapi na umuhimu wake ni nini, kazi zinazofanyika hapa na pale ambapo tumekwishafikia mpaka sasa. Karibu engineer. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema kwamba kweli hapa ndio sehemu ambayo tuna ile njia panda ya kwenda bandarini kwa treni yetu ya kisasa ya SGR, na kazi kama mnavyoona inaendelea, kwa sababu tunaona sehemu kubwa ya daraja imeshatengenezwa. Hapa kuna daraja kubwa ambalo linaitwa Portal Bridge. Portal Bridge maana yake ni aina ya madaraja ambayo yana uwezo wa kubeba vitu vizito vile vile. Kama treni yetu ilivyo, tunafahamu kwamba uwezo wa reli yetu kubeba mizigo ni uwezo wa Excel moja inabeba tani 35. Kwa hiyo ukiondoa masuala ya uchakavu na nini katika behewa moja, tuna uwezo wa kubeba mpaka tani 100 au 100 na kitu katika kila behewa moja. Kwa hiyo ni reli nzito, tunaita reli nzito. Kwa hiyo kazi hii hapa inayoendelea ni ya kuelekea kule bandarini. Wiki kadhaa zilizopita tulikuwa tunamalizia swala la ubomoaji wa nyumba ambazo zimeshafidiwa na wananchi wamechukua fidia zao, wameridhika na wameachia eneo, lakini tumeshakamilisha. Kwa hiyo kazi hii sasa imeanza kwa nguvu zaidi. Na kazi hii ziko sehemu mbili, kwa sababu katika reli yetu tunategemea kuhamisha ile reli ya zamani
ile reli ya zamani ya MGR au ya meter gauge tutaihamisha, itaingia bandarini kupitia eneo lingine ambalo pia tutaliona. Kwa hiyo kazi kule pia inaendelea ya kuandaa kuhamisha ile reli, alafu tutamalizia hii reli kuingia mpaka bandarini. Hiyo ndio hali halisi ya ujenzi huu unaoendelea, ambao ndio unaofanya zile 4% na kitu kidogo zilizobakia ili kukamilisha mradi wetu wote. Hii kwa hiyo ni njia mojawapo ya njia za siding au njia za mchepuko, na kama tulivyosema kwamba ile main line imeshakamilika kama mnavyoiona. Kwa hiyo sasa tunaendelea na hii njia ya kuingia bandarini na kazi inaendelea, hatujakwama. Sawa, kwa muda mfupi sana utumie kumweleza mtazamaji kazi ambayo mpaka sasa hivi imekwisha fanyika na sasa hivi nini kinaendelea hapa. Okay. Kazi ambayo imekwisha fanyika ni kujenga hizi nguzo 4 za kubeba hilo daraja. Kama tulivyosema kwamba hili daraja lina urefu wa mita 200. Kwa hiyo tunategemea kuwe na nguzo kadhaa. Tunaona kule mbele kuna nguzo nyingine kule inajengwa. Kwa hiyo tutamalizia kuna baada ya ile nguzo kuna nguzo nyingine moja ya mwisho ambayo inajengwa, alafu tutaitengeneza, tutalikamilisha sasa hilo daraja. Lakini wakati daraja linakamilika, tutakuwa tayari, kwa sababu kule tumeshalipa fidia na watu wameondoka. Tunategemea kuanza kazi ya kujenga tuta la kuelekea bandarini. Kwa hiyo kazi hii hapa ya daraja ambayo tunaita ni structure work inaendelea, na kazi ya kujenga tuta kule tunamalizia usafishaji ili kazi ile ya kujenga tuta na yenyewe iweze kuendelea. Engineer, asante sana. Na mtazamaji, hatujamaliza bado, nikwambie tu ya kwamba unafahamu ya kwamba reli hii ya kisasa ya SGR inajengwa kando na reli ile ya zamani. Kwa maeneo mengi imekuwa hivyo. Sasa wakati huu ambapo ujenzi wa njia hii ya kuingia bandarini ya SGR ukiwa unaendelea, shirika la Reli Tanzania imejizatiti kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha ya kwamba huduma kupitia reli hii ya zamani, huduma za usafirishaji wa mizigo haziendi kusimama kwa sababu ya ujenzi. Tutakwenda kuonyesha katika sehemu ya mwisho kabisa, tutakuonyesha kazi ya utengenezaji wa njia ya kuingia bandarini, njia ya reli ile ya zamani ya kuingia bandarini, ili huduma zisisimame wakati huu ambapo ujenzi wa reli ya kisasa kuingia bandarini ukiendelea. Naitwa Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni Reli na Matukio. Tufurahi na wanatabora jazi. Niliahidi kuendeleza mema yaliyopita, yaliyopo na kuanzisha mema mapya. Ujenzi na utekelezaji wa miradi yote iliyoanzishwa na inayoendelea tutaendelea kuisimamia na kuhakikisha inakamilika. TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Na mtazamaji wa Reli na Matukio, karibu tena, tukiwa ndio tunamalizia wasaa huu wa kipindi cha Reli na Matukio kwa leo hii. Mtazamaji, nafahamu utakuwa unajua ya kwamba mama alishasema ya kwamba zege halilali, kazi inaendelea, na kama unavyoshuhudia hapo, zege halilali, kazi inaendelea, ni kazi juu ya kazi. Mtazamaji, hapa tulipo ni kando kidogo tu ya stesheni ya SGR Dar es Salaam, kilomita 0. Ni kama nguzo 25 hivi kutoka daraja la kilomita 2.5 linapoanzia, ndipo hapa tulipo. Kuna ujenzi hapa unafanyika, na nilikwambia tutakuja tukiangalia ujenzi wa njia ya kuingia bandarini, lakini kwa reli yetu ile ya zamani, reli ya MGR. Bado tuko na engineer Simon Mbaga kutoka kipande hiki cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro. Meneja mradi tuko naye hapa. Engineer, tusaidie sasa, hapa sasa hivi nini kinaendelea na tuko hatua gani? Hapa tuko katika hatua ya ujenzi wa tuta la reli yetu ile ya MGR, au tunaweza tukasema ile reli ya zamani, kwa sababu ile sasa hivi ndio inaofanya kazi, ndio inaobeba mizigo kutoa bandarini kwenda sehemu mbalimbali za nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo kama tunavyosema na tunavyotangaza kila wakati kwamba TRC bado wakati inaendelea na ujenzi, bado huduma zinaendelea, basi hii ni miongoni mwa vitu ambavyo tumevifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wateja wetu wa TRC kwa kutumia ile reli yetu ya zamani wanaendelea kupata huduma za kubebewa mizigo yao kutoka bandarini na kupelekwa popote wanapotaka. Kwa hiyo waondoe mahofu, waondoe mashaka kwamba labda huduma zitasimama, labda watafute aina nyingine ya usafiri. Hapana, hakuna kitu kama hicho kitatokea. Kazi itaendelea na mizigo itaendelea kubebwa. Tunafahamu kwamba iko mizigo mingine ambayo hata barabarani haiwezi kubebwa, lakini kwa treni inabebeka. Kwa hiyo ndio maana tumeona kuna umuhimu mkubwa wa kutosimamisha huduma ya treni. Kwa hiyo tunajenga njia mbadala wa ile njia nyingine ambayo inaingia bandarini. Kwa hiyo sasa hivi tutaingia bandarini kupitia hapa, na ile njia ya kule itang'olewa kwa muda kwa ajili ya kuwekwa
kuwekwa njia hii ya kisasa ya SGR. Mtazamaji, njia ambayo anaizungumzia engineer, kama utakuwa mwenyeji kidogo wa jiji la Dar es Salaam, ni ile ambayo inakatiza barabara ya Nyerere kuelekea katika maeneo ya jengo lile la Mkuki, jengo maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam. Inapita kando na maeneo hayo ndio ambayo anasema itahamishwa na kuhamia huko. Sasa engineer, labda ungemueleza mtazamaji njia hii inaanzia wapi, kwa maana ya hapa tunapojenga sasa hivi inaanzia wapi na kule bandarini inaishia wapi na urefu wake? Kwanza, urefu wa njia hii ni takribani mita 900. Njia hii inaanzia tunasema kwenye daraja la Nkuruma. Daraja la Nkuruma ni daraja hilo hapo ambalo reli ya SGR inapita juu na reli hii ya MGR ya zamani inapita chini. Na kama tunavyoona kwamba katika pale kutakuwa na njia panda. Kutakuwa na njia ya reli ya MGR ambayo inaingia kwenye stesheni yetu ya jengo letu zuri jipya, ambayo itakuwa inaendelea na huduma za kubeba abiria kutokea hapo. Sasa hivi tuko pale Kamata kwa muda, lakini kazi hizi zote zikikamilika, wale abiria wa ile treni yetu pia zamani watakuwa wanatumia lile jengo kwa ajili ya kupanda treni, kwa ajili ya kusafiri kwenda maeneo mbalimbali ya nchi, pamoja na zile treni zetu za mjini. Kwa pembeni kidogo kutakuwa na stesheni yao, nao watapanda kwa ajili ya kuelekea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ya pembeni. Na kwa hiyo hii reli yetu ya kwenda bandarini itaanzia hapo katika hiyo barabara ya Nyerere pale kwenye njia panda ambapo tunapaita Nkuruma. Ndio itaanzia pale, inapimwa kutoka pale mita hizo takriban 900 kuingia kwenye bandari yetu. Unamaanisha ya kwamba hakutakuwa na kusimama kwa huduma hiyo kwa namna yoyote ile? Kwa kweli niseme kusimama hakutakuwepo, kwa sababu tunajenga muundombinu mwingine wa kwenda bandarini. Baada ya huu muundombinu kukamilika na kuweza kuanza kubeba mizigo kuipeleka inakotakiwa kwenda, ndio muundombinu ule kule utasimama kufanya kazi. Kwa hiyo hakuna siku hata moja ambapo ratiba ya kubeba mizigo kutoka bandarini kwenda sehemu mbalimbali za nchi itasimama hiyo huduma. Sawa. Kwa hivyo wasafirishaji wa mizigo kupitia reli yetu maana yake hawataki kuwa na shaka na hiyo. Waendelee na ratiba zao, waendelee kupatia kazi, na wale ambao walikuwa na mpango wa kutuongezea kazi nyingine za kubeba mizigo, kwa kweli tunawakaribisha sana, kwa sababu kama tulivyosema kwamba ukibeba kwa kutumia treni unakuwa na nafuu ya 40% ya gharama ya kubeba mzigo wako. Sawa. Engineer, asante sana, umeupiga mwingi. Wanasema hivyo siku hizi. Engineer, unaendelea na kazi hapa ama kuna eneo lingine? Tunaendelea na kazi hapa kidogo, alafu tutaendelea na sehemu nyingine kwa sababu site yetu bado ni kubwa na sehemu nyingi wanafanya. Sawa. Mimi nikushukuru sana. Endelea kupiga kazi iendelee engineer. Nakushukuru sana. Haya, asante sana. Mtazamaji, tulikuwa na engineer Simon Baga, mhandisi kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, mhandisi ujenzi, lakini pia ndio meneja mradi wa kipande hiki cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na hiyo ndio reli na matukio ya leo hii mtazamaji, ambapo leo hii tulikuwa tukiangazia maendeleo ya ujenzi ya kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Umetazama kilomita 0 hapo, tumetazama na kuzungumza yale ambayo yanahusiana na hapo, lakini umeona tukisafiri kwa kutumia mashine ambazo, moja kati ya mashine za mkandarasi zinazotumika katika kazi hii mpaka umbali wa kilomita 3. Hii ni kudhihirisha ya kwamba kazi ya utandikaji wa reli mpaka kufikia hapa kilomita 0 Dar es Salaam imekwisha kamilika. Umekwisha tazama pia matengenezo ama ujenzi wa njia ya reli kuingia bandarini kwa maana ya njia ya reli ya kisasa, lakini pia hapa mwisho kabisa engineer ametuonyesha njia hii ya kuingia bandarini kwa upande wa reli ya zamani. Naitwa Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC. Tunasema zege halilali, kazi inaendelea, kazi ya mama ilali mtazamaji. Mpaka wakati mwingine. Miundombinu, utalii, uwekezaji, mama ameboresha mwaka mmoja, kazi inaendelea, Tanzania imara, mwaka mmoja, kazi inaendelea, Tanzania imara. Jamani mama, acheni mama, aitwe mama, Samia mama, mwacheni mama.